majina mimi naitwa Kenneth Gitungo Kigo. Mimi ni mkulima, mfugaji wa ng'ombe ya maziwa na pia buzi wa maziwa. Kwa kulima mimi huwa nalima chakula ambazo zinanisaidia kifamilia. Na zingine huwa nauza. Chakula mzuri kwangu ni ile chakula haina madhara, nikila napata nguvu ambayo inafaa na pia ni chakula ambaye ninaweza kuuza nipate faida kwa ajili ya kusomesha watoto wangu na pia kuweka familia yangu.